Bwana asifiwe sana. Majina ni Evangelist Lilian Wachira. Nataka tuangalie kwenye kitabu ya Isaiah 60 mstari wa 11. Mungu amesema nini? Milango yako ya kwako nyumbani, ya kazini, kwenye hii kitabu ndivyo ameongea, haitafungwa usiku na mchana. Kwa nini? Mungu anataka watoto wake kuwa akiwatumania usiku na mchana, tuletewe baraka, tuletewe utajiri na wafalme, tuletewe utajiri na watu wake wale amebariki. Na ni kwa nini siku hii ya leo tunaendelea na kusumbuka? Tunasumbuka na karo za watoto, tunasumbuka na chakula ya kukula, tunasumbuka na mambo mengi ambayo tunahitaji, na Mungu tayari ametuahidi. Ni Mungu amesema hayo, na kwa sababu amesema, na amesema kwenye kitabu ya Isaiah 55 ya kwamba ate kile chochote amesema atakuja kutimiza, lazima atatimiza. Tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa tuende kwake kumkumbusha. Ukienda kwenye kitabu ya Isaiah 62:6 and 7, Biblia inasema ya kwamba, maandiko yanasema ya kwamba tusimpe huyo Mungu pumziko. Tusimpe pumziko. Tuendelee na kumkumbusha ahadi zake. Tuendelee na kumkumbusha ahadi zake, ati usiku na mchana hata sisi tusipumzike. Tuendelee na kukumbusha Mungu juu ya ahadi zake, juu ya ahadi zake mpaka azitimize. Akiona tunamkumbusha, unakumbuka yule persistence woman alienda na persist mpaka akatimiziwa. Na sisi yale Mungu amesema tusilale usiku na mchana, ati tuendelee na kumkumbusha, tuendelee na kumkumbusha na atatimiza, kwa sababu amesema kwako milango haitafungana usiku na mchana. Baraka wafalme wakituletea baraka, hatutasumbuka tena. Tumkumbusha Mungu wetu ili aende kututimizia ahadi zake, kwa sababu yeye amesema hivyo. Ubarikiwe pamoja nami tukiendelea kupiga magoti usiku na mchana, tukiendelea kukumbusha Mungu juu ya ahadi zake. Asante sana. Endelea na kulike na tutabarikiwa pamoja.